Kenge kabe yu wano. Onengo yezi ya bade munga akora. Nazi kuata nazoja. Polisi kwa bade bakoba. Najukila kawara kamo buza. Tulimu kwa gundu gaizi. Bekari kamo uo mwana. Kuwana kwa karike kuteno mwana wakuru. Wanchwati watuzoya. Koni nzemo sobya. Ukubati mutabani wa yale meredo mrimu. Koni dekanawe. Tochiwa na kubasiri yazi. Umwana mgezi. Ichisoka tayaka na kutabani. Indu sherenda. Ayaka lebi nitu wabimariri zenga. Taji ye musai. Yosokorati yale meredo. Nyecho tichisoma na kubira changu chayaka lukona. Kando chine chaba ndegu chigenda kuwa kuche chimujukiza. Umi ototo. Nye da zonga ati ye ya muzi. Tituate gedeje ya mulide. Da zonga sigara ya mulide dara. Ya muzi. Tosha soyo. Koni tuwake bendebi yetoro de airandi yona. Terika mwone do karagari ato kwa ya gende de. Ida kwa yitibot. Sasha yo yisa wa. Koni ya vitu na vita ambisiko kutaba. Ina tasu. Mbo kunyuma. Mbo mchio guli ya weru gugude. Chafan chana ya. Na ya ate wali wogo kazinga.